Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu na kama bado ya subscribe katika kaunti hii ya Kichifora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza kitunguu maji. Yeah! Leo naelekeza namna ya kutumia kitunguu maji kwa wewe mwanamme ambaye mpaka leo una tatizo la kuenda sekunde tatu tu kipindi cha mapenzi. Yani namaanisha ukitaka kuongeza nguvu zako za kiume wakati wa tendo na kuweza kumridhisha mkeo au mpenzi wako, utumia kitunguu hiki cha maji kuweza kusababisha mambo yako yaende vizuri kama unavyotaka. Kama unavyojua, tatizo hilo linawakumba wanaume wengi sana na mara nyingi hutokea baada ya mwanamme kupendelea sana kupiga punyeto, hiyo baadaye ukikaa miaka mingi na inapelekea kupata matatizo hayo ya kutokuwa na nguvu wakati wa tendo. Na sio hivyo tu peke yake, ni matatizo mengi sana ambayo yanasababisha mwanamume asiwe na nguvu wakati wa tendo lake. Ndio maana siku hizi tunasema wanaume wengi hawaridhishi wake zao wakiwa ndani kwa sababu matatizo yanawakumba mengi sana. Tafadhali endelea kuangalia video hii ujifunze namna ya kutumia kitunguu maji kwa ajili ya kuongeza nguvu zako wakati wa tendo. Kwanza kabisa, utachukua kitunguu maji na utakata kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha kisu chako kiwe kisafi, mikono yako uwe umeosha vizuri kama ninavyokuonyesha hapa katika video yangu. Utamenya na kutoa maganda yote ya nje ambayo yanapatikana katika hiki kitunguu maji changu. Baada ya kumenya kitunguu maji chako, nadhani utakuwa unaona namna ambavyo kinafanana. Kinachofuatia sasa, tutachukua kitunguu chetu maji kama jinsi unavyokiona hapo. Tutachukua kifaa maalum kwa ajili ya kuweza kutumia. Kitunguu hiki kina nguvu nyingi sana. Chukua bakuri yako. Baada ya hapo, chukua maji yako. Osha vizuri kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo unaona hapo mimi ninavyoosha. Kitakuwa kama hivi. Nadhani unakiona kilivyo. Chukua bakuli yako nyingine. Baada ya kupata bakuli yako nyingine, chukua kifaa maalum kwa ajili ya kuweza kusaga hiko kitunguu maji. Je, unajua tutasaga kiasi gani? Tunasaga kiasi kidogo sana cha kitunguu maji, yani kijiko kimoja cha chai. Ngoja tusage kwanza. Na hiki ndicho kitunguu maji changu ambacho nilichokipata. Ndio utakuwa unakiona, ni kiasi kidogo sana lakini ni kwa kutumia kinakuwa kingi sana. Je, unajua kinafuatia nini baada ya kupata hiki kitunguu maji? Tafadhali unatakiwa uwe na tangawizi mbichi, yani tangawizi ambayo sio powder. Baada ya kupata tangawizi yako mbichi, unatakiwa kuwa na punje mbili tu za kitunguu swaumu kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Ngoja nikuonyeshe karibu katika kamera yangu vitu vyangu viwili ambavyo tutumia. Baada ya hapo, chukua bakuri yako. Hakikisha unachukua maji yako safi na salama na utaanza kuosha tangawizi yako hiyo kuondoa maudongo yote na bakteria wote ambao wako nje ya tangawizi yako. Nadhani utakuwa unaona jinsi maji yangu ambavyo yalivyochafuka na yalivyokuwa. Kwa hiyo tangawizi yangu itakuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Nadhani utakuwa unaona. Toa vitunguu vyako hivyo swaumu ambavyo uko navyo, na vyenyewe pia unatakiwa uvioshe pia kwa maji safi na salama. Nadhani utakuwa unaviona vitunguu vyangu viko salama kabisa. Baada ya hapo, utachukua sahani yako ndogo uliokuwa nayo au bakuli lolote. Baada ya kupata hilo bakuli, utaanza kusaga tangawizi yako kiasi tena kidogo kabisa cha tangawizi yako, yani kijiko kimoja cha chai cha tangawizi yako. Tangawizi yako itakuwa kama hivi ambavyo unaona hapo katika video yangu. Nadhani umeiona kwa karibu kabisa namna ambavyo inavyofanana. Baada ya kupata tangawizi yako hiyo, kinachofuatia sasa, utachukua glass yako. Baada ya kuchukua glass yako, utaweka maji
safi na salama. Hakikisha maji yako hayo yawe na uvuguvugu. Baada ya kuweka maji ya uvuguvugu katika glasi yako, utachukua kitunguu maji chako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu, namna ambavyo unachukua kitunguu changu maji. Ngoja nichukue vizuri. Baada ya hapo, weka kitunguu chako maji katika maji yako. Baada ya hapo, utachukua tangawizi yako. Na tangawizi unachukua tangawizi pia nusu kijiko cha tangawizi na utaweka katika maji yako hayo. Baada ya kuweka hivyo, tafadhali koroga vizuri kama jinsi ambavyo mimi na koroga hapa katika video yangu. Baada ya hapo, chukua kitunguu swaumu chako. Kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, hakikisha unachukua kitunguu swaumu punje moja tu ya kitunguu swaumu. Kata katika vipande vidogo vidogo. Hakikisha hauweki kitunguu chote hicho. Yaani utakata nusu ya kipunje kimoja na kilichobakia utakiweka pembeni. Baada ya kupata maji haya utakaa kwa muda wa dakika 2 au dakika 3 kwa ajili ya kufanya ile kitunguu swaumu chako kilichokiweka kiweze kuchanganyika vizuri katika maji yako. Baada ya hapo utachuja maji yako vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nachuja katika video yangu. Baada ya kuchuja, sasa utachukua glasi yako na utaweka maji yako hayo ambayo ushayatengeneza. Sasa maji yetu au dawa yetu iko tayari. Tumia maji yako haya kunywa mara moja tu kwa siku, yani asubuhi. Utafululiza kunywa kwa muda wa siku 3 tu ili kuangalia tatizo lako linaendeleaje. Kama una tatizo ya tendo la ndoa, yani nguvu zako ni ndogo sana, utaweza kwenda mpaka dakika 30 au mpaka masaa 3, inategemea na wewe mwenyewe. Na kama pia una matatizo mengine kabisa, hauendi kabisa, tafadhali unaweza kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kubusti na kufanya damu iweze kutembea katika kiungo chako hicho ambacho uko nayo. Mchanganyiko wako huu ni mzuri sana kwa sababu huu mchanganyiko unasaidia sana kufanya damu itembee katika ile mishipa ambayo iko katika uume wako. Hivyo basi, nashauri kama utakuwa unaweza kupata, tafadhali tumia huu mchanganyiko kunywa mara moja tu kwa siku, na siku ya pili yake na siku pia ya tatu yake. Baada ya hapo utaacha kabisa kunywa. Tatizo lako linawezekana likawa limepungua. Unajua mtafutaji achoki na akichoka na kuwa amepata. Tafadhali jaribu kutumia, maana watu wengine pia wamefanikiwa. Kama bado hujafanikiwa, tafadhali jaribu na wewe uone kama utafanikiwa au hautofanikiwa. Na kama una matatizo yote ya kiafya ambayo uko nayo, tafadhali naomba uwasiliane na daktari wako kabla hujatumia dawa yangu hii. Usisahau kusubscribe, like pia na comment chini kabisa katika comment section. Na wapenda sana, tutaonana video inayokuja, wanaume wote mtakuepo hapa.